Kambu ikikienine area ntukuya narua michetho ya Chapa Ndimba ni gucetha girwa kienine gya Kinoru Stadium areba SYOMUNYU ne baurire team ya Chuka University ngurimo wa kibogona baichindira ngirima kana zaireja 50 na kirinda ka Chuka University Scorpions baura EMBU Predators gukurukira mukwanju jo penalty na bo baichindira ngirima kana zaireja 50 Morgan Mwiti na Chio. Michezo ya Safaricom Chapa Ndimba ya Eastern Region ni kinyeria mudhia ntuku ya narua kieninege Kinuru. Michezo jombere, timu ya Arikuma County ya Kitui SYOMUNYU Girls ni orire timu ya Chuka University Starlets mbawe mwako kibugu na kutuika achindi. Mbawe u ingiru ni Caroline Wakesho. Yeri kama pesa. Nyuma yo shindi bou SYOMUNYU ni baishindira kigendage shilingi ngirima gana jereja 50 na Bochuka University Starlet bashinda ngirie gana rimwe ya 50. Caroline Wakesho nona nilia kugwerwa nyuma ya kugwata ambao huyo chindi. Nime feel fit after nisha funga, nisha jaminia, neza funga pia kwa sababu sasa tukisha enda national tunatarajia pia tuende mbele. Na yukiri michezo ya mbaka, timu ya Chuka University Scorpions nibuwa shindi nyumekura EMBU Predator ukurukira uringi bo penalty ni untu michezo jwao judhirira ngana niyo yambawe mwako ya mwe. Safaricom, nyo ito mitoke ya kato. Nyo tumawe ito kinyithetie. Mubira jura to jethete. Talenti jia to jioneka, balapo onekete, bageta. Uti umpa kumenya uno, mbitiro nireo. Kwa uchokere Safaricom kato nyo tumapu. We're going to appreciate the Safaricom people for the chance that they are given it to us, cause atuku hata tumejiaminia tunaweza funga, lakini kwa kuwa sha tupea Mola tunaweza cheza pia huko nje, tunaweza pia enda kuchezea under 15 huko game nje ya Kenya. Nabo achedi barabone ni mshedho jo mwega iba mukire o mtu shiringi ngiri 30. SYOMUNYU na Scorpions bageta nambere mchedho ni ya national finals. Okiri michezo eje Chapa Ndimba, Safaricom niraba angine mwega jangi kadhomba asa kieni nege Kinuru. Jaure Esther Murage, ureni customer experience executive wa Safaricom aja Meru agutaririya. Leo tulikuwa na experience mzuri pale na interaction na customers wetu pale Safaricom Village, ambapo tuliweza kuwapa huduma za sim replacement, tukaweza kuwapatia simu na bonga points, na pia ile simu ambayo tunaita yalipa pole pole. Tuko na simu ambayo tunasema watu wahame kwa Katululu waingie kwa simu digital ambayo tunauza, tunaweza kupatia mteja na shilingi 500 kama deposit na kila siku anaweza kulipa shilingi 50. Nkuruki, Safaricom ni bangandetia customer bao mwega jama ingi nkuruki kagitena kaka kadigonku. Tuko na offer mzuri wakati huu msimu wa Christmas, kama ilivyo kawaida wakati wa Christmas. Sisi kama Safaricom huwa tunawapa wateja wetu furaha, na wakati huu tunasema ni kusambaza furaha na Safaricom, ambapo tunaweza kupatia wateja wetu simu kwa bei nafuu sana, na tunaweza pia kusema tunasambaza furaha na pia bonga points, na ukibonyeza pale kwa *126# unaweza pia kudonate bonga points ikaweza kusaidia less fortunate people in the community. Morgan Mwiti, Weru TV, kumakieni na Kinuru, Meru.